Naam, karibu kwenye tutorial nyingine na leo tutaweza kujifunza juu ya SeekBar. Tueleza kujifunza kuhusu alert dialog pamoja na progress bar katika tutorial zilizopita. Kwa leo tutaangalia SeekBar. Ukija kwenye design SeekBar unaweza ukatafuta hapa na kusema SeekBar kama ilivyo hapo. Kwa unaichukua una drag na kudrop kokote pale. Kwa hiyo unaweza kuiona SeekBar imekaa hapo, na hizi ni baadhi ya attribute zake. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuwa na SeekBar ambayo tutaigenerate wenyewe. Kwa hiyo tuje kwenye example na tutasema SeekBar na urefu wake tutasema match parent, ili tuje ufanane kama hivi kutoka hapa mpaka hapa, na head tuseme wrap content, na id ya SeekBar tuseme id yake iwe seek. Okay, na hapa chini sasa tutahitaji kuwa na text view ambayo ita display ile current value ya SeekBar. Wakati tuna drag SeekBar kutoka hapa kwenda huku, tutaweza kudisplay ile value yake. Mfano mzuri wa SeekBar ni kama unapoongeza sauti ya simu yako, kwamba unaona unaposhikilia ile button ya kuongeza sauti au kupunguza sauti, unaona kuna mshale ambao unaongezeka na unapungua. Au vile vile unapoenda kuongeza mwanga wa simu unaweza kutumia SeekBar. Kwa sababu text view with wrap content, na hiyo height tusema wrap content, lakini itakiwa iwe below id ya seek, kwa sababu tuko kwenye relative layout. Kwa unaona iko below, na tusema center vertical itakuwa center horizontal. Kwa tusema center horizontal to true, na tusema margin top to 20 dp, shuka chini kidogo kama unavyoiona. Okay, na tusema text tutaweza kusema tusema current value, alafu tuta display tena text nyingine ambayo sasa itaonekana mbele ya hii text. Okay, kwa hiyo tutafuta hapa kwenye hii, tutasema hii na tutaiondoa. Sasa hii inatakiwa hii text inatakiwa iwe mbele ya hii text, yani hii hapa iwe mbele ya hii hapa. Kwa nasema to layout to light off, sababu huku ni upande wa kulia. Kwa utasema to light off. Kwa utasema to light off id, hii atuipa id, kwa hiyo tutakiwa tuipe id kama sasa hii yoyote, kwa sababu hata kuja kutumia utasema xyz, yani hatakuja kutumia kwenye upande wa Java. Kwa unaona hii imekuja upande wa kulia wa hii text. Kwa hiyo tutakiwa tuiweke tutasema horizontal, yani center horizontal, na tuseme ni true. Kwa hiyo okay, kwa hiyo hii to the right of inahitaji kuwa na to the end. Kwa hiyo tusema to ni kitu kile kile, lakini ni vyema kuandika right na end kwa ajili ya kusupport device. Kwa hiyo utasema to the right na to the end ni kitu kimoja kile kile. Tukisema margin start kama 10 dp, wakati huo tunasema margin end 10 dp kama unavyoiona. Kwa hiyo tunahitaji vile vile kuweka top ya hii sasa na hii current value, na hii hapa itakuwa na text, lakini kwa sababu tunaiacha, na tunasema vile vile itakuwa iwe below SeekBar kama hivyo unaona sasa hivi iko sawa sawa. Kwa hii hapa nitaifuta hapa. Kwa hii kazi yake itakuwa ni ku display ile value. Kwa hiyo tunasema id yake itakuwa ni
So SeekBar value na okay. Kwa hapa sasa tutakuwa tumemaliza kwa site huko kwenye XML file. Tutaenda upande wa main activity .java kwa ku declare, kwa sababu tutakuwa na SeekBar pamoja na text view. Okay, sasa hivi tunahitaji kuset method ambayo tuta display ile value ya SeekBar kwenye hii text view yetu ambayo iko hapa, yani current value ya SeekBar. Na kufanya hivi itabidi tu set hii SeekBar kwenye onSet SeekBar change listener ambayo ndani yake ina method tatu kama onProgress changed, onStatic tracking na onStop tracking. Kwa hiyo utasema set on SeekBar change listener na ndani tusema SeekBar new SeekBar change listener, na itakuja na hizo method ambazo ni tatu kwamba onProgress changed, onStatic tracking na onStop tracking. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema tuna update sasa ile text yetu kwa kusema text view set text, na ndani sasa tutaingiza hii id, tutaingiza hii value ya I ambayo itakuwa ni current value ya hiyo SeekBar. Kwa kufanya hivyo tutakiwa tuingie string tuiconvert kwanza kabla ya itumia kama value of integer, then tunaweka hiyo I. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaweza kuitumia hiyo I, na kwa kutumia hizi zingine tutahitaji kuweka state. Kwa mfano tutengeneze text view tunatakiwa tuje ku declare hapa kusema text view okay. Kwa tusema state sasa kusema current state dot set text. Kwa utasema wakati tunaanza kuitouch hiyo tunasema kwenye on static tracking touch tuta update hiyo current state kwa kusema starting tracking yeah. Na vile vile kama tukiwa kwenye on stop tracking basi tunasema current state dot set text. Kwa tusema stop the tracking. Sorry. Kwa basi kwa hapa sasa hivi tunaweza kutumia SeekBar yetu kuona hizo kwa tayari application. Okay, na application yetu sasa inakuwa installed kwenye virtual device na tunaweza kucheki hayo results. Okay, application yetu sasa ina run na tunaona current value tuna chochote. Kwa tukianza ku drag hii SeekBar, unaona current value inakuwa updated, na hapa kwenye upande wa ina state inabadilika. Sasa hivi tumesema stop the tracking, unaweza ukaangalia nikianza kuitrack tena inabadilika kwa kusema starting tracking, na current value inakuwa hiyo, na mwisho ni 100. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo unaona jinsi gani ya kuweza kutumia SeekBar kama hivi. Kwa hiyo tunaweza kutumia SeekBar kuongeza mwanga wa simu au kuongeza sauti na applications zingine zozote ambazo zinakuwa zinafaa kwa kutumia kwenye SeekBar. Kwa kama unavyoona hivyo inapendeza kidogo. Kwa unaona sasa hivi niko kwenye start tracking, nikiacha inasema stop the tracking kwa sababu ya hizi method ambazo ziko hapa, and on start tracking na on stop. Kwa hiyo ina display hivyo yeah. Kwa hiyo
kwa sasa hivi hapo ndio tumeshia mwisho wa hii tutorial. Kwa hiyo tukutane kwa tutorial nyingine, na kushare hii video na kusubscribe kwa YouTube channel yetu. Kwa hili kwa sasa.